chingo. Baby girl, atakali mosenga, kani kupesa no. Oh my God, atakali imanda mwana kwa chule mbona. Luna kwa panana vahimu, listen to the words, listen to the mood. Atina kulenda na malelo paka paka, venga kumpata wana matatu. Nakusto adena, kumwele ni wepeba haino, kota piki ndewe. Shut up, we'll be back.